Naam, asante sana ndugu yangu Abubakar. Hapa kuna ndugu yetu Mbwana alikuwa ana swali atakauliza. Nafikiri Mbwana sham mute, kwa hivyo unmute, kwa hivyo anaweza kuingia. Ndugu yetu Mbwana. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanzo naomba ruksa kwa ndugu yangu mkubwa Sini Abdul Latif Abdalla, ndugu yangu. Ruksa Sheikh Abdul Latif. Haya. Maybe mimi nitasema kwa kizungu kidogo. The government is hell-bent to bring this process to completion with or without public participation or even knowledge. Lakini mashirika mengi including Mombasa Diaspora na kina Murshid wamefanya civic education to bring awareness on the effects mostly negative about BBI. Hizi groups sasa zimekuwa nyingi, watu wameenda kotini kama Linda Katiba ina David D na others, kuna Fast Action na kuna vyama vya madini vya kidini, religious groups kama Waislamu na Wakristo wengi wamepinga pinga. Sasa nauliza, kisheria iko kwenye kipengeo la sheria yote kama sisi ambao tunapinga huu mjadala, kama vile wao wamekubali huu mjadala, sisi ambao tuwapinga hizi grupu zote zinaweza kushurutishwa zikawa kigrupu kimoja na wao wakaomba kwa koti, kama na sisi pia tuweza kutafuta signatures kama vile wao, time ile ile wao waliofanya wiki moja, na sisi tuende mashinani tukatukue signature wale ambao wapinga, alafu zipimwe tu. Ikiwa zetu zinkuja milioni 10 kwa wiki moja, basi hakuna BBI. Lakini within one week kama sisi tutapata 1000, basi BBI iendelee. Maana hizi civic education ambazo sisi tuwafanya, sioni zitafika mahali kokote, maana serikali yataka kumaliza hii mambo put into gear. Na hizi civic education ambazo sisi tuwafanya, naona kama mbaya zinchelewa kidogo. This should have been done much earlier. Je, tuweza kwenda kutini tukapata ruksa ama sheria ya tukubali kwa sisi wale wote ambao wapinga BBI, kuwe na kama ni serikali ya upinzani vile hakuna opposition, watu wakapige nduru mashinani, watu watie sign. Hilo ndio proposal ama swali langu. Asante. Asante sana ndugu yangu Mbwana. Naam. Bwana Murshid. Na hakuna swali jingine? Liko swali jingine kwa ndugu yetu aitwa Fred. Hai. Hatumsikii. Okay, nilikuwa mute. Hello, can you hear me now? Sasa tukusikia, naam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam. Good evening everybody. My name is Frederick Awakumuhuri. Nilikuwa nataka kukuuliza katika hii BBI document. I understand there are issues that are good and progressive, and also there are issues that are also retrogressive, and they might bring this country back. What I want to know is there a possibility for in the referendum for people not to vote for the whole policy, but to vote for issues within that particular document. Thank you very much. Asante sana ndugu yangu. Hai. Naam, mwisho. Kwenye kitengo hichi ni Abubakar Zain, shukrani. Oh, sawa sawa ndugu yangu Abubakar. Bismillahirrahmanirrahim. Maswali mawili yaliyoulizwa yote mawili yanazungumzia mambo ya process, mchakato. Manake ndugu yangu Mbwana anauliza kwanza anafikiria civic education, wewe elimu ya raia au ya uraia imechelewa. Bora tuanze ndugu yangu, kuchelewa ni ina mantiki tofauti kwa watu tofauti, lakini la muhimu ya kuzungumza, anauliza je, sisi pia tunaweza kukusanya
kura za signature za kupinga, haiwezekani. Ibara zinazosimamia mchakato wa ubadilishaji wa katiba katika katiba ya Kenya ni ibara ya 256 na ibara ya 257. Ibara ya 256 inazungumzia mchakato unaopitia bungeni, kwamba serikali au vyama vilivyoko bungeni vinaweza kuanzisha mchakato wa kubadilisha katiba kupitia bungeni. Halafu inayofuata 257 inazungumzia mchakato unaoweza kuanzishwa na wananchi, a popular initiative. Sasa ili kufahamu haya mawili lazima turudi nyuma kidogo, tuangalie ibara ya 255 ambayo inazungumzia mabadiliko ya katiba yanaweza kufanyika vipi. Kuna aina mbili ya mabadiliko ya katiba. Moja ni sehemu za katiba ambazo zinaweza kubadilishwa na bunge kwa kutumia kura ya turufu bila kwenda kwa watu. Halafu ya pili, ikiwa utagusa sehemu ambazo zimetengwa katika katiba hii iliyoko sasa, ambayo inasema huwezi kubadilisha bila ya kupitia kura ya maamuzi ya wananchi. Sasa hii sehemu ya pili imetenga ibara kadhaa katika bunge, katika katiba, ambazo haziwezi kubadilishwa na bunge peke yake, lazima zirudi kwa wananchi. Kwa mfano, ikiwa unapendekeza kubadilisha mfumo wa uongozi, lazima urudi kwa wananchi. Ukiona unataka kubadilisha mfumo wa ugawaji wa madaraka baina serikali ya taifa na serikali za kaunti, lazima urudi kwa wananchi. Ikiwa unataka kubadilisha sehemu inayohusiana na haki za kibinadamu na haki za wananchi, lazima urudi kwa wananchi. Ikiwa unataka kubadilisha muundo wa bunge, lazima urudi katika kwa wananchi na kadhalika. Sasa tatizo lililoko kubwa ni kwamba serikali na watu waliomo ndani ya serikali na wahusika wa serikali na marafiki wa serikali wameamua kuto kutumia njia ambayo imetengewa serikali ya kupitia bungeni, inataka kutumia mfumo wa wananchi. Sasa hapo tayari kunaleta utata, kwa sababu la kwanza, sababu gani hawakutumia mfumo wa bunge? Kwa sababu hawana idadi ya kura zinazohitajika kupitisha mabadiliko ya katiba bungeni. Na la pili, sehemu wanazotaka kuzibadilisha zinahusiana na zile sehemu lazima ziende kwa wananchi kufanyiwa kura ya maamuzi. Sasa wao wanatumia hii ya iliyotengewa wananchi au popular initiative. Na tayari kuna kesi mahakamani ambayo inauliza, je, unaweza kutumia kifungu hichi ikiwa nyinyi mko serikalini? Je, inaruhusiwa kutumia rasilimali za umma kufanyia mabadiliko haya ya wananchi? Je, rasilimali hizi za umma zimetengwa na bunge? Na maswali mengi ambayo nisingependa kuyazungumzia kwa sababu yako mahakamani. Lakini la tatu na la muhimu zaidi, wanapokusanya hizi signature, kumetokea jambo ambalo ni la kutisha na kushtua sana, kwamba yale waliokuwa kitumia machifu na ma assistant chief zamani wakati wa Moi na wakati wa Kenyatta ndio wanaotumika sasa. Dalili zake mbaya kwamba mnawalazimisha, kuna watu wengi wamelalamika kwamba wamelazimishwa kupiga saini jambo ambalo hawalijui wala hawalifahamu, na kwamba katika kutia saini mwanzo wake inasema mimi nimesoma taarifa ya BBI na mapendekezo ya mabadiliko ya bunge ya katiba na nakubaliana nayo na ana sign. Na wale waliouliza iko wapi hiyo taarifa tusome, wanaambiwa wewe sign tu. Na kuna watu ambao wanahitaji huduma za serikali ambao ni haki zao za kimsingi, wakienda kutafuta hizi huduma wanaambiwa kwanza sign ile orodha ya watu wanaotaka BBI. Sasa hilo lenyewe pia limesha, watu wamesheki kwenda mahakamani kuuliza kama linafaa, na wanasema ni ukiukaji wa haki za watu. Sasa ndugu yangu mbwana, katika kuyazungumza haya na ndugu Hassan pia aligusia haya, ni kwamba mchakato au process is long, na wananchi wana fursa ya kutest hizi
haya mambo yanayofanywa katika kila sehemu. Kwanza watakusanya hizo signature. Alafu watapeleka kwenye tume ya uchaguzi. Hapo wananchi wana haki ya kusema tuna pingamizi hizi zinazofuata. Lakini pili, ikipita hapo lazima ziende katika county governments, bunge za county, na lazima zipitishwe na kuidhinishwa na bunge za county 24, yani zaidi ya nusu ya county zile 47. Pia wananchi wana fursa ya kwenda na kuambia wale viongozi wao kwamba haya ni madhara makubwa, na kiongozi yoyote atakayejihusisha na mambo haya hayuko na sisi, si katika baina yetu anaye ya valia njuga mambo haya. Yana madhara makubwa na tunajua yana madhara makubwa. Halafu yakipita hapo bado kuna uwezekano wananchi kwenda kupiga kura na kuyakataa haya. Sasa gani muhimu katika haya baina ya ndugu yangu Mbwana na ndugu yangu Hassan walioyazungumza kusema je, wananchi wafanye nini? La kwanza nadhani ni muhimu kuhamasishana na kufahamishana na kushauriana kuhusu madhara ya haya mambo. Sasa katika madhara ya haya mambo unapoyazungumzia, watu wanazidi kufahamu matatizo yao. Na tujue kwamba upingaji wa udhalimu ni kazi inayoendelea na wala haitakwisha mpaka siku mtu atakapozikwa. Udhalimu lazima upingwe. Ndugu yangu Hassan alisema kuna msemo, baadhi ya watu wanasema mwenye nguvu mpishe. Na pia sisi tuna misemo mingine inatokana na mafundisho yetu. Kwa mfano, dhalimu hajiongezee ila hasara. Tunajua hilo. Wajibu wetu sisi ni ikiwa ni tuna ukweli ndani yetu, tuamrishane mema na tukatezane mabaya. Sasa akida yetu inasema nini? Waweza kuyazuia kwa mkono wako, waweza kuzuia kwa ulimi wako au ndimi yako, waweza pia ushindwe kufuzuia kwa mkono au kwa ndimi yako lakini ukayachukia moyoni mwako. Lakini tunaelezwa yale ya kuchukia moyoni ni daraja ya chini kabisa ya imani. Sasa mfano wa mambo yanayotokea hapa ni Uganda. Tunataka kuletewa system ya Uganda au ya Tanzania. Na wale walikaa kimya, hawakufanya chochote. Na kila wakikaa kimya, madhila yanaongezeka, dhulma zinaongezeka. So wakati huu ni muhimu kwa kila mtu kujiamulia mwenyewe kwamba sasa mimi wajibu wangu utakuwa nini. Niseme mawili ya mwisho. La kwanza, tatizo la katiba ya mwaka 2010 si katiba yenyewe. Hatusemi katiba hii haina mapungufu. Katiba inayo mapungufu. Kitu chochote kinachoundwa kwa mkono wa binadamu hakikosi upungufu. Sasa ukiwa kuna mapungufu ndani yake au upungufu ndani yake, ni upungufu gani? Upungufu mkubwa wa katiba ya mwaka 2010 ilidhania kwamba kwa vile katiba itakuwa nzuri na inatakia watu mambo mazuri na inataka viongozi wazuri, viongozi bora, wale viongozi watakaochaguliwa chini ya katiba hii, wananchi watafanya maamuzi ya busara ya kuchagua viongozi waadilifu na wenye mwelekeo wa maana. Hilo halikufanyika. Halikufanyika. Pia ilikuwa na ina imani katiba hii kwamba watakaokuwa madarakani wataiheshimu na kuitekeleza. Sasa tatizo liko ndani ya hiyo kwamba people hawaheshimu wala hawatekelezi ipasavyo. They have refused to implement this constitution with fidelity. They have ignored court orders. They have ignored direct principles of this constitution. And the same people are coming back to you and saying, hii katiba si nzuri, tutaka kuibadilisha.
Kama wangekuwa na nia njema wangeanza kwa kuiheshimu na kuitekeleza. Hivi kesho kila mtu anajua wala si siri. Kila mtu anajua wahudumu na wafanyakazi katika Wizara ya Afya, madaktari, manasi, wauguzi, watu wanaofanya kwenye maabara. Wanaanza mgomo kesho. Wanaanza mgomo kwa madhila wanayoyapata hasa katika msimu huu wa ugonjwa wa COVID. Hawawezi kufanya kazi zao wala hawana nyenzo za kujilinda kutokana na madhara ya ugonjwa huu. Pesa wanaambiwa hakuna za kuwapa hata nyenzo za kujikinga. Lakini pesa za kufanya kampeni za BBI ziko. So yani unafikia kama nikifanya haraka nimjibu na ndugu yetu Okado. Ndugu yetu Okado ameanza na hoja inayosema kuna mambo mazuri ndani ya BBI na kuna mambo mabaya. Sasa mimi kila nikizungumza na watu hawanielezi mambo mazuri ya BBI ngani. Huwa wanatoa dhana, wanatoa hoja kwamba kuna mambo mazuri na kuna mambo mabaya. Je, tutaruhusiwa kupiga kura tuchague yale mazuri na tuyakataa yale mabaya? Mazuri kwa nani? Unajua unaposema mazuri ni kwa wananchi au kwa viongozi fulani? Sasa ingekuwa tuna muda zaidi tungepitia kila pendekezo moja baada ya jingine. Kuna mapendekezo 70, zaidi ya 70. Hatuna muda wa kupitia kila pendekezo. Lakini katika yale mapendekezo, kwa mfano, wanasema bunge iunde sheria ya kutaka serikali iendeleze blue economy. Kwanza hilo si jambo la kikatiba. La pili, hakuna jambo linalozuia serikali kwa sasa kuendeleza sera kama hiyo. Na wanaposema bunge ifanye, uzoefu wetu na tajiriba yetu inatuonyesha kwamba bunge haifanyi mambo hayo, na yakiyafanya wanayafanya kwa nia mbaya na wanayafanya bila kutekelezeka. Vipi? Hivi juzi kuna watu walitokea ubishi mkubwa, na wala sisemi haya kwa uchokozi. Ulitokea ubishi mkubwa kuhusu nani anasimamia blue economy au uchumi wa blue Kenya. Katika nafasi tano zinazosimamia taasisi za blue economy, wote wanaosimamia hawa wanatoka katika kabila moja. Sasa katiba haya wanayoyapendekeza BBI, tuoneshe mahali inasema uteuzi utakaokuja hautatumiwa ubaguzi wa namna hiyo. Hakuna. Wacha nimalizie ndugu yangu Zahuru kwa kusema kwamba hatuna budi kutetea haki zetu. Wala hatuyafanya haya kwa kumlenga mtu fulani. Bwana mmoja aliuliza mapema, akasema mbona hakuna wanasiasa katika mtandao huu? Naona mwanasiasa mmoja yuko ambaye yeye husimamia mambo ya wananchi. Lakini ndugu yangu Murshid alitoa jibu zuri. Mimi ningependa kuongezea kipande kifupi tu kwamba sisi hatuna budi kuwaomba viongozi wetu wawajibike. Wawajibike. Kivipi wawajibike? Kwamba wao walitoa mapendekezo yao kuhusu maslaha ya watu wa pwani na wananchi wengine wa Kenya kwa ujumla. Warudi kwa wananchi waonyeshe katika ile orodha waliotoa hata moja lililotiwa katika BBI. Gani? Na vipi? Na tusione haya. Ndugu yangu mbwana, na sikukumbushi haya ili kukuongezea matungu. Mimi nakukumbusha haya kwa sababu tumeamrishwa tukumbushane. Ilipokuja mambo ya COVID na wakatuwekea tanchi, maanake Waswahili wa Mombasa sema tanchi, wakatuwekea amri za kutotoka Old Town. Waliyafanya hayo kinyume cha sheria, waliyafanya hayo kinyume cha katiba, wakazusha na uzushi na kusema uongo kwamba it's the epicenter of COVID.
wakiulizwa katika familia hizi zote za mji huu wa kale and the neighboring neighborhoods, tuambieni ni familia gani? Hakuna anayejibu. Watu wakafungiwa kwa siku walizofungiwa. Watu wakateseka kwa siku walizoteseka. Watu wakadhalilika kwa siku walizodhalilika. Ikawa sisi tuwasaidiana wenyewe kwa wenyewe, familia kwa familia, watu kwa watu, mji kwa mji. Halafu wakafungua tamchi yao, wala hawakutoa maelezo kwamba maambukizi yampungua, yakuisha. Wakafungua tu watakavyo wao. Ilipofika kufanya mambo ya danguro kule Mpua ya Mbaraka na kuteza ngoma, wakaleta zaidi ya watu 1040. Watu kuteza ngoma na kufanya umaluhunu wao waliofanya, watu zaidi ya 1040. Hakuna mtu aliyokuwa amesema social distancing wala kuvaa barakoa wala babake barakoa. Hakuna lolote lilofanyika. Sasa sisi jamani tunyamaze kimya tu hivi kimya all the time. Why should we do that? We can't do that. Ikiwa people are expecting that we are going to roll over and die, we are not going to do that. Si hulka ya binadamu kukubali madhila na dhulma milele. Historia ya binadamu, ukiangalia tarehe ya Kiislamu au historia ya binadamu, inaonyesha kwamba ukitokea madhila na maonevu, angaa pindi mwakani wananchi husimama wakatetea haki zao. So jambo la kuchelewa si sawa, tusizungumze mambo ya kuchelewa. Tushaanza na tuyaendeleze, tutiane mori, tuongezeane fikra, lakini kusema watu tutawacha haya tunayoyashika. Mzee wetu Abdul Latif Abdalla aliandika shairi kuhusu hilo. Angalia kwenye Sauti ya Dhiki, utaona mashairi kadhaa yanazungumzia jambo hilo. Je, tuate? Na katika shairi lake Nishishielo Nilelo anayazungumzia mambo haya, maudhui haya. Kwa nini mimi siwezi kuacha kupigania haki? Naomba nisimame hapo nisiendelee, watu watasema pengine nimekuwa mhubiri. Naam. Asante sana ndugu yangu Abubakar. Katika kuna ndugu yetu mmoja na ni Dr. Ramadhan ambaye alikuja akasema nafikiri ndugu yetu Murshid aliwahi kulijibu ile swali kuhusu kwa nini watu wanasiasa wa coast wa kuingilia mambo haya. Lakini bwana Ramadhani akaongezea akasema, lakini tuwaona kwa watu wa bara, Mount Kenya, bonde la UFA na magharibi, Nyanza huko, wamekazana sana kulitigania jambo hili. Ingawaje si watu wetu, lakini wanapigania haya. Kwa nini sisi tumefeli? Na natoshukurani sana kwa kuwa mweza kuliwezesha kulizungumza hili jambo. Naam. Waweza ulivipi wewe. Naam, na kuna ndugu yetu mwingine pia hapa. Nani Azizi hapa, atakuwa na swali baadaye hapa. Lakini naona si namtafuta hapa, sijui ametia kwenye magari. Okay, basi ngoja kwanza ndugu yangu utaingia sasa hivi, hata hili swali lijibiwe alafu utaingia inshallah. Haina noma. Sawa, sawa. Naam. Murshid. Nafikiri swala ni kwamba kwa nini kuna wenzetu wengine ambao wameyazungumzia katika wanasiasa na huku kwetu hawakuyazungumzia. Nafikiri kwamba kule kwingineko waliyozungumzia kunao wanayozungumzia kuyapa support kwa sababu ya wafaidisha, na kula wengine ambao wanayozungumzia kwa sababu yanawauma in one way or another. Ni kumaanisha kwamba iwe wanaya support kwa sababu ya yanawapa faida, hayo eleweka pia. You always support something ambayo ya kuletea faida, na wameona ile faida kuna nafasi kwamba ni faida ya kibinafsi, na kuna faida kwa sababu umma wao unafaidika kwa extra representation, kwa extra resources na mambo kama hayo, watakuwa na nguvu zaidi. Kwa hivyo kunao wanaojipigia debe kwa sababu jamii zao zinapata faida kwa hii system ambayo itakuja kuletwa.
na wale wanaopinga wameyaona kwamba yana madhara fulani haya ambayo watajaribu kuya avoid. Either way ni kwa sababu wale wawakilishi wao wanatumia common sense ya kuweka mizani kwamba hili litatupa faida na hili litatupa athari mbaya. Lakini sasa nafikiri ndo nishajibu ya huku kwetu ni kwamba je, viongozi wetu wameyatathmini wakaangalia kama yatakuwa na faida kwa watu wetu ama yatakuwa na athari mbaya kwa watu wetu, ama wanajifikiria kwamba yatakuwa na faida kwa wao wenyewe binafsi, wakiweza kuyapitisha pengine watakuwa na mambo, pengine hapo kutakuwa na malengo, watakuwa madeputy wa kitu, ama watakuwa kwenye baraza la mawaziri, ama watakuwa kwenye assistant minister, na wengine ama hawatakuwa na lolote lakini watakuwa kialikwa alikwa. Kuna hii hapa mapau walishi wa huku kuna walishi wa kule. Nakumbuka Abakar Zeni na msemo wake kwenye msafara wa mamba mburukenge pia uwemo. Kwa hivyo nafikiria tu wao pia hujitiatia wamo. Kwa hivyo pengine ni katika hiyo nafasi ya kujitiatia na situmo. Lakini nitawaambia kitu kingine cha mwisho kwa kuchangia, alafu naona Msele yuko tayari kuingia. Naam. Ni kwamba na halijaulizwa hili. Je, itakuwaje zile presidential term limits ambazo ziko zitakuweko ama ni vipi? Nafikiri wale kuhusu hilo naleta kwa maana fulani. Kwenye tulipokuwa tuingia kwenye katiba hii mpya, kwenye transition clause iko very specific pale kwamba yule aliyekuwa rais kabla ya kupitishwa katiba hii hana tena uwezo wa kusimamia urais. It was very specific kwenye transitional clause. Kwenye hii BBI ambayo imeleta proposal yake, kwenye transitional clauses ziko kadhaa, kipengee kile hakuna. Na kwa sababu hakiko, ile period ambayo imetumika ya mihula miwili ambao wameserve haiwakamati wao sasa. Iko kwenye katiba ndio, lakini itawakamata nao going forward. Kwa ufupi waweza wakaserve two more terms ndio kile kipengee kiwazuilie. Na ni kwa sababu of a legal principle kwamba hamuwezi kuwahujumu watu na sheria ya sasa going forward haiwezi kurudi nyuma, haina retrospective effect. Na wataka kujua zaidi haya ni wakati kipengee cha 2A kilipoondolewa kwenye katiba ile ya zamani, watu wakafikiria kwamba Moi ashasavu miaka mingi hana uwezo tena wa kurudi kama rais. Lakini akaleta hoja kwamba hawezi kuwa bound yeye kwa katiba ambayo ilikuwa ni tofauti na ile ambayo yaanza sasa. Na ilikuwa kipengee kimoja tu kuondoa ile multi-party, single party to multi-party. Amesema imebadilisha ile taswira. Na koti ikakubaliana na uamuzi huo, na kwa hakika it's a legal principle, huwezi kumshika mtu kwa mambo ambayo yamepita. Utamshika mtu sheria imekuja mambo going forward. Sasa hii inavyobadilishwa wholesale italeta hoja hiyo hiyo, na zile term limits zitakuwa revived, na ni haki yao kwa sababu hiyo ndio sheria ilivyo, hakuna kipengee hiko. Kwa nini nazungumzia hayo? Ikiwa hoja hiyo itapita, na lazima itapita hivyo, manake that is the legal position, yule ambaye sampuli yake ni kama raisi kule kwenye majimbo, governors pia ambao maliza muhula miwili, zitakuwa revived. It means they can serve for two more terms, ndio iwapate tena ile term limit ya two terms. Nafikiri tumefahamikiana. Kwa hivyo wale magavana 47
wengi wao wako kwenye mwisho wa tamu yao ya pili. Wao wanapata new lease of life. Kwa hivyo usioni ajabu kwamba wanayasimamia haya kwa nguvu, wameyavulia njuga sawa sawa, na wata influence zile assembly zao pia zitoe the line, na pia assembly zao wao wanapatiwa, wanafikiria wana kuna ile World Development Fund ambao ni kivutio. Kwa hivyo tuarudi tena pale, kwa nini wanasiasa wetu hawana sauti ya pingamizi ya mambo haya? Kwa nini hatukuwajumuisha humu? Manake wao wana vested interest kwa hii process ilivyoko. Na nafikiria pia nimejaribu kujibu kwa nini kwingineko watu wana mori zaidi kushinda huku kwetu. Kwa nini tumekaa tu namna hii peke yake? Tuje kwenye matters, kwenye hii BBI wametoa acts fulani ambazo lazima zibadilishwe, ambapo si lazima kuwe na BBI ndio zibadilishwe. Kama alivyosema Bakar Zain, hakuna kitu kinachopinga bunge kwenda sasa hivi na kupitisha zile sheria ambazo zitatekeleza katiba kwa ubora zaidi. Lakini nitakwambia katika hii BBI tumesema kwamba tunataka kuweka haki za minorities, kuwasawazisha, kuwajumuisha. Ndani ya katiba ya sasa hiyo imeshurutishwa kwenye article 232 kuhakikisha kwamba kwenye kazi za kiserikali sura zote za kitaifa zionekaniwe pale, kusibaguliwe pale, lakini haifuatilizwi. Na ni kwa nini ndani yake? Baada ya kusoma ile 232 ambayo ni kuhusu public service, kipengele cha mwisho kwenye section ile, bunge litapitisha mswada kuhakikisha kwamba haya yanatekelezwa. Na wanaumia ni watu ambao wako minorities pale, ndio mahali ambapo tegemeo lao liko pale. Je, hao wabunge wetu huko walioko, wao ndio wenye kipawa cha kisheria kwenda kule bunge na kuhakikisha watapitisha mswada ambao utashurutisha kwamba kukiwa na public appointments lazima ziangaliwe issues ambazo zinahusiana na wale wanyonge ambao hawamo nao wawemo. Na katika hii BBI waloleta miswada yao haya kutungu nzima, so many acts wamesema zitakuwa ziletwe, hakuna act ambayo imewekwa pale kuhusu mswada wa kujaribu kuwaingiza minorities kwenye national life. Hakuna mswada ndani yake kushurutisha na kusawazisha masala ya land. Na hayo ndio masala ambayo yanamhusu mpani kidhati na si wengine. Kwa hivyo hayo ndio katika mambo ambayo tuko nayo. Kwa ufupi tutasema uwakilishi wetu una ubinafsi ndani yake. Hauna mambo ya kufikiria kwamba kuna majukumu ya hawa ambao wametupeleka kule kwenye uwakilishaji. Mimi nitasimamia hapo na nafikiria na tumeajibu hayo maswala ambayo yameibuka. Shukrani. Naam, asante sana ndugu yangu Mushid. Sasa nafikiri tungempitisha ndugu yetu Msela hapa kidogo akatuambia. Naam. Ya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya vipi ndugu yangu Zauri? Naam, tunashukuru alhamdulillah. Nafurahi sana kwanza bwana, nawapongeza ndugu zetu bwana na ni Murshid na Abubakar mshona bwana kuja kutuelimisha hapa, maana si wengine hapa bwana, mambo bibi haya tuelewi mshona bwana. Na mimi kiupe wangu bwana, mimi si msomi mshona bwana. Sasa kwa hivyo sasa hivi hapa mimi najua kuna ndugu zetu wamekuja, mimi swala langu nauliza kwanza, ndugu zangu Murshid na Abubakar, mna ushauri gani kwa pwani kuhusu BBI? Kwa ile janga la BBI wa pwani walidandie kichwa au walitufai, alina masala, alina masuala yote kuhusu sisi? Na kwa upande wangu mimi ningeomba sana ndugu zangu mtuambie kwa dhati, maana kinyi masuala makanyi wasomi ushaona bwana. Sasa kwa hivyo bwana, hebu swala langu ni hilo kwanza, alafu bado msitimalizana nayo, mimi niko na mengi sana ushaona bwana. Kwanza kuhusu mambo haya yanavyokwenda, wazungumzia kwanza viongozi sijui can't stop reggae, unaona kuna mashehe wanapeleka kule matamarindi kwenda kutia ndani kule, ushaona hiyo mwanangu?
alafu ndio hao mashaka yao wana represent Waislamu au ni vipi, misielewi vile vile. Tufanulie kabisa, na kama alivyosema ndugu zetu visiwani vile vile Lamu huko, kila mmoja wapigania siju debe huko, BBI, hebu toeni masikio, taka waelewe, umma wote wa pwani atuelewe kinaga ubwaga, ili hii BBI atufaa sisi au haitufai. Baadaye nitarudi tena, sijamalizana na nyinyi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante. Umsikia hapo ndugu yetu Abdul Aziz hapo. Naam. Murshid. Ningelipendelea Bakara ingie. Bismillahirrahmanirrahim. Brother yetu Msela. Kuze ni kitovu cha ujabari wa kupambana na madhalimu. Old Town yote kisiwa cha Mombasa. Mombasa ina majina mengi. Ikiwemo Mvita, kwa sababu watu walikuwa wapenda vita vya kupambana na madhalimu. Kongowea jina la zamani. Katika watu wenye tarehe ndefu ya kupambana na madhalimu Kenya au nyanda za huku kwetu Afrika Mashariki, hakuna watu wenye tarehe ndefu kuliko watu wa Mombasa na visiwa vingine hivi vilivyoko pwani au pwani ya Kenya pamoja na pwani ya Afrika Mashariki. Mwaka 1498 ndio Vasco da Gama aliposhuka Mombasa kwa mara ya kwanza, na akaelezewa baada ya kukaribishwa, ile kumkaribisha mgeni na kuwapa maji na vyakula, akaambiwa kwamba twajua mambo mlioyafanya Kilimani kule Afrika Kusini Kilimani, na bila sababu mkawavamia na kuwapiga mabomu, na sisi hatuwataki hapa Mombasa, muondoke. Na hapo ndio vita vya baina ya Mpochogisi na watu wa pwani ya Kenya na Afrika Mashariki vilipoanza. Sasa umeona mimi natumia neno Mpochogisi. Wengine wanatumia neno ambalo mimi silikubali, Wareno. Maana yake ni maana yake Reno, ile neno Wareno linatokana na neno Reno la Kilatini, maana yake bwana wetu, mfalme, mwenye, maulana, saidina. Watu walikuwa wakiwapa majina kama hayo, watu wa Mombasa wakiwaita maafriti. Sasa tarehe hii ya watu kuwa na ghera ya kupambana dhidi ya udhalimu ni ndefu, na walipokuja hawa Mapochogisi walikuja na nguvu za kivita. Hakuna mtu aliyokuwa anatumia mabavu kama mzee Jomo Kenyatta. Hakuna mtu aliyokuwa akitumia mabavu kama mzee Moi. Sasa watu wanapokuwa wakiwatisha wenzao kwamba oh, msipinge haya yashashika kasi, kiingiacho mjini ni halali. Watu wa namna hiyo ndio wanaendeleza udhalimu. So ndugu yangu Msela, kwa ufupi, haya ni mambo maovu yenye madhila mengi, yenye dhulma nyingi, na sisi hatuna budi ila kuyapinga. La mwisho kwamba watu huwa wanajizatiti na kujitayarisha kwa mapambano, na katika mazungumzo haya ndio katika kubadilishana nia na kubadilishana mawazo, ili tuanze kuyavalia njuga mambo haya ya kupambana. Lakini wanapozungumza habari ya viongozi, viongozi ni nani? Viongozi ni watu waliomo katika mtandao huu. Na habari hizi lazima tuzifikishe katika kila nyumba, katika kila mtaa, katika kila jamii. Kwa sababu gani? Kwa sababu alivyoanza ndugu yetu kwanza akasema mustakabali wa nchi yetu utakuwa upi? Na nawarudisha kule kule kwa profesa. Kenya tuendapi? Huko tunakopelekwa si kwema. Na mkataa pema pabaya panamuita. Sisi tumeyakataa hayo mabaya, na hakuna mtu anaweza kutulazimisha. Kwa nini? Kwa sababu tunapochukua kura ni sisi wenyewe tutachukua kura zetu kwa hiari. Tunapokwenda kupiga kura sisi tuwapiga kwa kura zetu za hiari. Kwa hivyo lazima tufanye matayarisho mazuri
ya kuendelea na kupambana na jambo hili. Shukrani. Asante sana yetu Abubakar. Naam. Kama kuna swali lolote, naona ndugu yangu hapa Istanbul yuko, sijui pengine atapendelea kuchangia kitu. Manake naam, nafikiri nitajaribu kumunmute kidogo ni muangalie. Bwana Istanbul. Naona yuko kime kidogo. Naam. Abubakar bwana anaweza kuendelea. Nadhani kama hakuna huja zaidi, naam, ni kujibu swali aliloliza Muhammad Hassan. Naam. Tufanye nini? Sasa katika haya ya kufanya nini kuna mengi. Kuna watu ambao tayari wamepeleka kesi mahakamani kupinga mchakato, process hii ya BBI. Tunaweza kuungana nao au na sisi tukaanzisha kesi zetu. La pili, hizi signatures zikishapelekwa kule kwa IBC, tuweza tukaenda kuweka pingamizi kule. Na tukaanzisha kesi zingine mpya. La tatu, kutafunguliwa kwa muda mfupi muda wa watu kujiandikisha ambao hawajajiandikisha upigaji kura. Kukitokea fursa hiyo, tuhamasishane tuende tukaandikishe kura nyingi. La nne, tuanze kampeni ya kupinga jambo hili. Kwa hali, mali na nafsi, tuwapinge kabisa. Na tukubali kwamba katika jamii zetu, katika umma wetu, watu wengi ni maskini na watu wengi ni madhalili. Lakini wakielewa hatima ya maisha yao itabadilishwa vipi kwa mabadiliko haya, mimi nina hakika wala sina shaka kwamba watatoa maamuzi ya busara. Lakini kuhusu viongozi, tuwakumbushe ndugu zetu ambao viongozi hawa ni ndugu zetu, wanatokana na sisi, hawatoki mwezini, wanatoka mitaani mwetu, jamaa zetu twajuana nao, familia twajuana nao. Tuwakumbushe kama tunavyohitajika kuwakumbusha katika tarehe yetu, wanapokosea, jamanini, wacheni haya mnayoyafanya. Na yoyote atakayekuwa anasimama na watu wanaotaka kutuletea madhila, tumkatae na tuseme hayuko katika sisi. Anayetuletea madhara baina yetu si mtu wetu. Lakini la zaidi, tuungane na wengine ambao wana fikra kama zetu. Na alhamdulillah, kushukuru Mwenyezi Mungu, wengi wako katika hali zetu sisi, kwamba wanapinga mambo haya. Lakini akizidi sana, juu ya yote, tumwelekee Mwenyezi Mungu. Turudi kwa Mwenyezi Mungu, tumuombe yeye atutilie baraka katika kazi zetu hizi za kupinga udhalimu, na atuongezee maarifa na nguvu, na atufanyie kazi zetu ziwe rahisi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anataka sisi tuhusike katika haya, kukanyana maovu na kuelekezana kwenye mema. Na la mwisho kabisa, Waswahili wanasema Mao Zedong, China aliiga Waswahili. Watu wengi duniani wanasema it is Mao Zedong who said a journey of 1,000 miles starts with one step. Unaona hilo jambo refu. Kwa Waswahili wana ufupi wake, wanasema safari ni hatua. Yeye asema a journey of 1,000 miles starts with one step. Waswahili wanasema safari ni hatua. Tushaanza hatua hii, tusiiwache wala tusitishwe wala tusirelibiwe wala tusinunuliwe, na tujenge umoja wetu ili tujiondoe katika madhila yanayotukabili na tulionao sasa. Nashukuru sana kwa
ndugu zetu kutupa fursa hii. Ikiwa hakuna swali lengine, mimi narudi kwa ndugu yangu Murshid. Naam, nafikiri naam kabla naam. Mimi ni Mordanman. Let me come up now. Oya, salamu alaikum tena. Wa alaikum salam. Time is Broza ulisikiza bwana. Naam. Kuna kitu kimoja bwana ni hivi. Nimesikia ndugu yetu zuri na ni Murshid akizungumzia kusoma blue economy. Na blue economy hiyo ni field yangu. Ushaona bwana? Naam. Mimi profession mimi ni mseller. Unaona hiyo? Jina ilikana maarufu Aziz Meshmaya, lakini jina langu Aziz Ali Muhiddin. Ushaona? Sasa kitu kimoja kinanikera mimi bwana, kuna issue ambayo sasa hii blue economy sisi kusema kweli vijana wa pwani tumeweka mali gani, tutafanya nini? Kwanza sisi tutatoka wapi? Tuenda wapi? Tuko wapi na wapi? Tuko na mbinu gani sasa hivi za kufanya sisi vijana wetu wawe upfront kwenye ino blue economy? Manake this blue economy is a mega project. Na kama ulivyoona ndugu yetu Murshid vile vile aliomba kazi kwenye hiyo nini hiyo, yani ni maritime. Na vile tunajua katika viongozi wetu ambao tuwachagua hakuna hata mmoja alitokeza frontline kuzungumza. Walizungumza nani? Ni huyu senator wa Kilifi na senator Faki. Na mpaka dakika hii sijui kesi imepelekwa mbele. Haya mambo na magani yamechukuliwa serious au ndio wameshotoka ramaji? Ushaona? Hasa hiyo kitu manake inatukula kichwa sisi wengi. Na mimi naaminia hizi kazi bwana ni kazi sisi zetu za wapwani bwana. Hakuna cha kudanganyana, ukabila uko. Ushaona? Ukabila uko. Hakuna kudanganyana. Na tunaambiana ukweli. Ushaona? Hizi chance kama sasa hivi unaona vile vile tunaona viongozi we watch the media man. I see what is going on. Even in Kola in Baringo unamwona Moi vile vile anazungumza kile lugha yake kwao. Wanatetea area za kwao. Sasa viongozi wetu mbona area za kwetu wazitetei? The youths are called man. I'm telling you, I'm serious man. The youths are called. In the ghetto, the youths are called men. The youths need jobs, men. No. This is economical genocide. We cannot accept it up. We have to speak it out now. By any means necessary, men. By any means necessary. The voice must be heard, men. People's power. Pan-Africanism, you know, spirit will rise from the dead, men. History must recall. It's something we have to know how we're going to deal with this issue. Naam, sawa sawa. Sasa nafikiri ndugu yetu Abubakar pengine ongeza kulijibu ili swali kwa ufupi kumridhisha msela hapo kidogo. Ndugu yangu Abdul Aziz, mimi ningeomba alijibu Murshid hili kwa sababu yeye ndio gwiji wa mambo ya blue economy. Haya, sawa. Shukran. Katika jawabu langu yawezekana ikaonekanua kuna self interest, kwa hivyo mimi upande huo nitalihepa, sitolizungumzia mambo yale ya application yangu ya maritime authority na vipi. Of course ndiko kuna stahili kupata, vipi sikupata, na viongozi wetu kuna wengine ambao walijaribu, wengine ambao hawakujaribu, lakini hilo pia si muhimu. Muhimu ni implication yake. What is the implication ya mambo haya, ambapo kama tuko kwenye katiba ya leo hii tunasema kuna article 27 kuhusu freedom from discrimination, kwamba hamwezi kubaguliwa kwa njia yoyote ile, iwe ni kabila, iwe ni dini, mahali pa kuzaliwa, rangi na chochote chengine. Hiyo ni protection imo ndani ya katiba. Na ukenda kwenye ile ya public service article 232 imesema katika kutagua watu kwenye public service, regard shall be held to vipengele fulani, moja wapo ni ethnic and regional balance. Sasa kitu ambacho tuwaulizia ni kwamba tayari katiba ya sasa ina enough protection, lakini kwa sababu haitekelezwi ndio ikawa tuko namna hiyo. Tuweke kando hayo. Kuna watu ambao wanafurahia sana
kwamba lile neno blue economy limeongezwa kwenye katiba kwenye hii BBI na wakaingiana wote kwamba sasa bwana kwa sababu imeingia kwanza blue economy imekuwa recognized ilikuwa haina haja kuandika blue economy pale manake kuna a lot of economic issues ambazo ziko kwenye katiba ya sasa ambazo zazungumza kwa upana economy ya aina yote hii blue economy is only one aspect kwa hivyo imewekwa ile kupumbaza watu wa pwani kwamba angalieni blue economy yenu imeingizwa hapo ndani na katika fikra zetu ni kwamba kwa sababu imetajika vile basi itakuwa ni yetu kama vile ports and harbors and ferries imo kwenye katiba lakini hamuioni ngo bahari iko kwetu polisi zake zote zafanywa na national government sasa hivi ukaweka vihori vyako hapo wasema nda deep sea kuvua huruhusiwi mpaka upate permission ukitaka sasa hivi ku generate maji ya tamu kutoka kwa maji ya bahari desalination huwezi mpaka ipitishwe na national government resources ziko kwenu sasa hiyo blue economy imeongezwa hapo kuwapumbaza taasisi zote ambazo zahusikana na blue economy hivi sasa kama alivyosema ndugu yango Bakar Zen zote zimetaguliwa kutoka kwa kabila moja hata wakikaa kwenye boardroom pamoja wazungumza lugha ya kijiji na hiyo kabila moja si katika kabila ya pwani ambapo hakuna kabila ya pwani yawezekana kwingineko kule ikashika taasisi moja ama nusu taasisi pia we are talking of a whole economic sector blue economy na wataka kujua significance ya blue economy ni kwamba leo hii hakuna mashamba kahawa ambao wataongeza rasilimali kwenye nchi yetu hakuna mashamba ya chai yataongeza rasilimali zaidi kwenye nchi yetu hakuna mashamba ya flowers ambao zaja Europe huko ambao itaongeza biashara kwenye mapato la nchi yetu sasa hivi kuna only two areas ambazo uwezo ka expand economy either tunde baharini na tuangalie ile rasilimali zao kwenye bahari na kwenye seabed ama tunde zetu space kama vile wanofanya India na China na wengineo of course hatuwezi kwenda space hatuna hata teknolojia sisi ya kujenga helicopter kwa hivyo cha karibu zaidi ni kwenda baharini kule kwa hivyo ukiipa significance ile blue economy na tukaanza kufurahia kwetu ni kuangalia ile infrastructure ya laws na kila kitu iliyowekwa je inamwangalia nani pale na mlengwa ni nani wa kutokuwa benefit ya zile rasilimali ambazo ziko pale ambazo tuona zimetajwa pale basi tuona tutukulia tu kwa sababu sisi tuko kwenye ufuo wa bahari ile benefit itakuja kwetu na paka zinazungumzia kuna sehemu ambazo zinazalisha umeme lakini zile nyaya zapita kwa juu tu vile vijiji ambavyo tole umeme pale kwenye eneo lile halina it's in darkness lakini ule umeme huenda sehemu nyingine kwa hivyo hayo na hivi tulivyozungumzia leo zile configurations zilizowekwa bunge litakavyokuwa lina majoritarian interest na bunge ndio litakaotoa sheria ambazo zitatekeleza hiyo blue economy ambayo tuiwania sasa hivi na hapa sasa hivi tushapata taswira ya vipi mambo yaendelea kwa hivyo tuwe waangalifu na udanganyifu wa kutiliwa vineno neno kwenye hii BBI viperemende ambavyo in reality si vyenu bwana ndio wale na zungumzia Baka Zena kuna siku aliniambia bwana pweza kamwambia ngisi usione wapita kimarsi marsi tutafutwao ni sisi na nukutu wale niloambiwa, pengine ya tatufafanulia zaidi ya limanisha nini, mimi naelewa kivyangu. Kwa hayo, mimi naona tumemaliza, na naona maswala ya likuweko, tumeajibu, na nafikiria tulipoanza kipindi, na hapa tunapoishia, tumepata mawazo na kubadilishana mawazo ya kina, kuhusu BBI, na mnyama huyu ni wa aina gani, na ana faida gani kwetu, ama aweza kutudhuru sisi vipi na kwa aina gani, na pia tumeelezea way forward ni aina gani kuna njia gani ambazo tuweza tukatumia tofauti tofauti za kihalali na za kisheria sio zile za kivita ambazo tukapinga mambo kama haya na yataka courage na vile alivyotuambia Bakar Zain
mpaka mji wetu jina lake ni maalumu, si mji wa kupiga magoti. Kwa hivyo si mji wa uoga. We are not a population ambao kazi yetu ni kubend over, ni kusimama wima and to resist haya mambo ya dhila. Na ni mambo yamefungamana na dini, kwamba si sifa ya Muislamu kuwa kuro, ni sifa ya Muislamu kuwa simba. Na nataka tuwe masimba ili tuopate uongozi bora. Ni afadhali uwe na kiongozi simba na wafuasi wawe ni kondoo kushinda uwe na kiongozi kondoo wafuasi wake ni simba. Hatuwezi kushinda vita ikiwa kiongozi wetu mkondoo, sio? Shukran. Naam. Murshid, nimefurahi sana, lakini hapa tuna ndugu yetu mkubwa Abdul Latif, naona yuko hapo. Nafikiri angetoa angalau mawili matatu tukayasikia. Na nisham unmute tayari. Naam, ndugu yetu mkubwa Abdul Latif. Tukungojea ndugu yangu. Huja kipaza cha sauti hujakiweka hapo. Nafikiri kuna tabu kidogo kwake upande huo wa kunino, ndio hajaingia. Hata hivyo, ningependa kusema ni shukrani kubwa sana. Kwanza, kabla sijamalizia, ndugu yetu Mbwana pia ametangulia kutuambia kwamba haya tuliyozungumza leo kuna umuhimu wa sisi kuyatia kwenye YouTube. Basi mimi namhakikishia inshallah biidhnillah kesho yataingia na watu wataiona kwenye YouTube. Maanake kwa kuna masomo mazuri sana kwa watu wetu. Naam. Nimefurahika sana. Nafikiri hapo nikikuatia wewe Murshid ama Abubakar kumalizia kusema chochote ili tufunge hii meeting. Alhamdulillah kwa hapo tushukuru kila mmoja ametoa mawazo yake. Maanake nilikuwa namjaribu ndugu yangu hapa nani Abdul Latif, lakini naona hajaingia. Sasa sijui kwake yeye ni tabu kupata kuingia ama yamsumbua kidogo. Naam. Nafikiri kuna tabu. Bismillahirrahmanirrahim. Brother Zahur. Naam. Mimi ningependa kumalizia naam kwa mambo mawili. La kwanza ni kumnukuu mshairi maarufu kutoka Kuze. Naam. Ambaye kuna wakati mmoja anaitwa Muyaka bin Haji. Kuna wakati mmoja kulikuwa kuna watu wanaojipendekeza kwa mfalme wa Zanzibar. Na. Wakatoka Mombasa wakaitwa kwenda kwenye sherehe kule Zanzibar. Kabla hawajarudi wakakuta Muyaka ashashambaza shairi lenye kibwakizo kinachosema viwi mwa viramba vyombo vyema mngevikulaje. Kibwakizo kinasema hivyo. Viwi mwa viramba vyombo vyema mngevikulaje. Maana yake kwa Kiswahili cha sasa wankaribishwa na watu hawana hata staha kwa mambo maovu ya kuwaletea mambo maovu Mombasa kwenda kwa mfalme wa Zanzibar, awaambia nyinyi mwala mpaka mwaramba sahani kwa mambo maovu, ngepewa mambo mema mngekula vipi nyinyi. La mwisho ni yale tuliyoanzia, na waomba radhi ikiwa ninamkosea mtu yoyote katika mjadala wetu na kikao chetu, naomba mnisamehe. Lakini katika haya niliyosema, wallahi hakuna hata mmoja nilosema ambalo si la kweli. Naweza kwenda kumkabili Allah Subhanahu wa Ta'ala na nika testify that whatever I've shared with my brothers and sisters today is true, and to the best of my knowledge that is the truth that I have shared today. Thank you very much, Brother Zahur. Naam, sasa na mimi namalizia kusema kwamba nimefurahi sana ndugu zangu wawili leo wametupa mafunzo hapa makubwa sana. Na inshallah leo si mwanzo, haya mambo yataendelea. Hatusangai bali tutaendelea, na inshallah tutawajulisha tutakapokuwa na kikao kingine. Lakini tunasema hivi pena toa pongezi kwa ndugu yangu Abdul Aziz hapo ambaye ajita msela, yeye ni mmoja katika diaspora mamko, amechangia sana katika mambo hayo. Kwa hivyo ni shukrani sana. Na pia Muhammad Hassan pia ni mmoja katika grupu, na ndugu yetu nani Istanbul pia ni mmoja katika hii group ya Mombasa diaspora mamko, na wengine wale ambao inshallah siku za mbele nitawajulisha. Lakini inshallah tutakutana tena kikao kingine.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Murshid, chamaliza ndugu yangu. Asante wana, mimi narejesha shukrani kwa wakati huu tulojadiliana pamoja. Tumechukua kama masaa matatu. Naam. Lakini imepita hivi hivi bila kutanabahi. Naam. Masaa matatu yaliyopita. Leo nashukuru na wakati wote sisi tuko tayari. Ndugu yetu. Namuona ana nafikiri naam. Kwa hivyo langu shukrani tu. Shukrani wa jazakallahu khair. Oh, okay, atoa shukrani. Bye.